With the idea of a referendum now seemingly getting barking from different quarters, the conversation on what needs to be amended is taking shape. Mombasa Senator Mohamed Faki is proposing the introduction of a prime minister who will be the head of government while the president just leads the country. However, Kericho Senator Aaron Cheruiyot says the government's hands are full in the quest to deliver on their election promises and that the referendum is not a priority. Wabunge peke yake ni 349, maseneta ni 67, MCA wetu wale wanaochaguliwa moja kwa moja ni 1550, na wale wengine nominated wanafika karibu 1900 na zaidi. Kwa hivyo wako watu wenye fikra kwamba lazima tupunguze viongozi ambao tutawachagua. Wengine wanasema pia kwamba tupunguze, tubadilishe mfumo wa serikali, kwa sababu mfumo wetu wa serikali sasa ni kwamba rais bado, japokuwa amepunguziwa mamlaka, lakini mamlaka bado aliyoko nayo ni makubwa zaidi sana. Kwa hivyo tupunguze mamlaka ya rais, tuweke ofisi ya prime minister ama waziri mkuu, ambayo yeye ndiye atakuwa kiongozi wa serikali na rais awe kiongozi wa nchi. Katika nchi hii yetu ya Kenya kwa sasa, shida gani ni kubwa? Kutengenezea mtu mmoja kiti ya prime minister ama kutafutia mavijana zaidi ya 10 million ambao hawana kazi pia hao waweze kupata ajira? Ama hii ofisi ya prime minister itakaa vijana 10 million? Kama ni hivyo basi, hata sisi tutasupport kabisa hiyo. If that is your proposal, we have no problem with it. If your proposals will answer Kenya's biggest problems at the moment about affordable healthcare, housing, making sure that people are able to put food on the table, then we are not opposed to your referendum.